Yaani mpenzi mtazamaji wa Fema Bekenyela TV show, karibu katika kipindi chetu cha Fema Bekenyela TV show. Leo studio niko na mgeni rasmi wetu, mwenyekiti wa Fema Bekenyela High School. Na mwenyekiti, karibu katika kipindi. Asante ndugu. Na mwenyekiti, watazamaji wa Fema Bekenyela TV show wangependa watambue jina lako na cheo chako hasa. Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina nafahamika kama Shahame Ali Saidi, ni mwenyekiti wa Fema Club Bekenyela Secondary. Na ndugu mwenyekiti wa Fema Club Bekenyela High School, watazamaji pia wangependa kujua historia fupi kuhusiana na Fema Club Bekenyela na wanachama walio hai na jinsi ilivyopokelewa katika shule hii ya Bekenyela High School. Na Fema Club Bekenyela ilikuwa hapo tangu hapo mwanzo, tangu hapo hawali. Lakini kwa uchaguzi mpya ambao umenileta mimi madarakani ulifanyika siku ya tarehe 25 mwezi wa 7 2019. Kwa maana kwamba ni mwaka huu. Jinsi klabu yetu ya wanafema Bekenyela ilipokelewa, ilipokelewa vizuri. Kwa maana kwamba tunaona matunda mbalimbali, ushirikiano pamoja baina ya wanaklabu, lakini hata pia kwa wale ambao si wanaklabu wa Fema Bekenyela. Naam. Upokelewaji wa Fema Club katika shule ya Bekenyela ulikuwa ni mzuri. Je, nini mfumo gani ambao unatumika wa uongozi mara baada ya kuchaguliwa uongozi mpya hapa Bekenyela High School? Na mfumo wa uongozi ambao unatumika ni mfumo mzuri. Na tukizungumzia mfumo wa uongozi, tunazungumzia mikakati ama malengo ambao uongozi huo umejiwekea. Na mikakati hiyo tulijiwekea mikakati mbalimbali kama vile kutoa elimu, mambo ya burudani na kufanya miradi mbalimbali. Hivyo basi imekuwa rahisi kwa watu kutupokea vizuri, kwani elimu inatolewa kila siku ya Alhamisi pale eneo la Asembo asubuhi, na swala lipaji pia watu wanaona burudani mbalimbali zinazofanywa na wanaklabu. Isitoshe swala la mradi wa karanga, peanut karanga zinauzwa na wadau au washiriki wazima wanafema. Kwa hiyo ni hivyo ambapo tumepokelewa vizuri na wadau au wahusika wa Fema Club hapa Bekenyela Secondary. Sawa ndugu mwenyekiti. Upokelewaji ni mzuri sana na wanafunzi wasiokuwa na waliokuwa wana club wa Fema Bekenyela hapa Bekenyela High School. Je, Fema Club Bekenyela High School inajishughulisha na kitu gani hasa? Na Fema Club Bekenyela Secondary inajishughulisha na vitu vingi sana. Jambo la kwanza ni kutoa elimu kwa wanaklabu na hata wale pia wasiokuwa wanaklabu katika mambo mbalimbali ambayo ni ya kijamii, kiuchumi, hata ya kisiasa. Swala la pili ni kutoa elimu ya uzazi kwa wadada au wakaka au wanamama au wanababa ambao wanapatikana katika jamii yetu ya Bekenyela. Lakini pia ni kufanya miradi mbalimbali kama hivyo mradi wa karanga na mradi wa kuandaa bustani ambayo ipo mbioni au ipo njiani kwenda kuandaliwa. Kwa uchache ni hayo ambayo yanafanywa, lakini mengi zaidi tunafanya ili ya kujenga nchi yetu au taifa letu la Tanzania. Na mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya YouTube channel at Fema Bekenyela TV show, katika kipindi chetu cha leo tuko na wadhamini wetu wanafahamika kwa Fema Karanga, wanasema kula moja ujilambe ili utumie stick. Na mpenzi mtazamaji wa Fema Club Bekenyela TV show, tunaendelea na maswali yanayomhusu mwenyekiti na klabu yake hapa Bekenyela High School. Na ndugu mwenyekiti, waweza kutusajia malengo ya klabu kwa haraka haraka? Na malengo ya klabu Fema Club Bekenyela yapo mengi, ila naweza nikataja machache ili wana klabu hata wale wasiokuwa na klabu ili waweze kuyafahamu. Lengo la kwanza la klabu hii ni kuanzisha miradi mbalimbali kama vile kuuza karanga, kuuza mboga mboga na kuandaa bustani. Lengo la pili ni kutoa elimu ya ujasiriamali kwa vijana wapatikanao Bekenyela katika jamii yetu ya Bekenyela. Kwa maana kwamba tunaposema jamii ni kwa wanafunzi aliyokuwa sisi tuko hapa shuleni, lakini pia hata wale ambao si wanafunzi kama vile kutembelea bodaboda na wadau wengine wanaopatikana mtaani. Lakini pia kutoa misaada michache ambayo inaweza kujitosheleza au isitosheleze kwa watu wenye hali ya maisha ya chini kama vile walemavu au kutembelea watoto yatima katika vituo vyao. Lakini pia lengo lingine ni kutoa elimu ya uzazi wa afya kwa wamama au wababa ambao wanapatikana katika eneo zima hili la Bekenyela au jamii ya Bekenyela ambapo sisi hapa huwa tunaishi na kufanya shughuli zetu. Sawa ndugu mwenyekiti. Katika siku chache zijazo, ninyi kama wanafema club Bekenyela High School, mna matarajio gani hasa?
Na matarajio yetu ni mengi, kwa kuwa tumeanza na tunaendelea, basi tunaomba uhai Mwenyezi Mungu atujalie afya ili tuweze kutekeleza ambayo tunayahitaji. Mambo ambayo tunaweza tukafanya ni mengi, kama vile kufanya makongamano, yani festivals wanasema, either inaweza zikawa za shule au tukaiarika shule ikaja tukafurahika pamoja, au kutembelea shule mbalimbali kutoa elimu kama vile shule za msingi au shule za sekondari au shule za advance ambazo ziko karibu nasi, ili tu tuweze kukuza uelewa na kujifunza ili kupanua akili zetu. Sawa, kwa sekunde 30 tutajie mafanikio ambayo umeyapata tangu wewe na uongozi wako kuingia madarakani. Na mafanikio ambayo tumeyapata sisi nikiwemo mimi mwenyekiti na uongozi wangu ni mengi sana. Jambo la kwanza ni kupokelewa vizuri kwa wanaklabu wa FEMA na hata wale pia ambao si wanafema. Lakini pia swala la pili ni kufanikisha kuanzisha miradi ambayo tulijiwekea, kama hivyo mradi wa karanga huko tayari unafanyika na watu wamepokea vizuri, kwa maana kwamba tunapata faida mbalimbali zitakuwa zinatumika kusovu au kutatua matatizo mbalimbali ambayo yanapatikana katika jamii. Lakini si hayo tu, pia tumeweza kutembelea vituo vichache, ikiwemo kituo kimoja ni kituo cha afya, tumeenda kufanya usafi na kuwasabai wagonjwa, hali ambayo imepelekea watu kufurahishwa nasi na kufanya shughuli zetu vizuri zaidi. Na ndugu mwenyekiti, kwa sekunde 30 zingine tutajie changamoto ambazo unakutana nazo tangu uingie hapo madarakani wewe pamoja na viongozi wako. Na changamoto kubwa ambayo inatukumba sisi ni hali ya watu kuwa na mtazamo chanya, mtazamo hasi juu ya FEMA, kwa maana kwamba wanaamini FEMA ni sehemu tu ya burudani na sio sehemu ya kutoa elimu. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo sisi natufanya tukae chini na tufikirie kwa nini wao wanafikiria hivyo, kwa maana kwamba FEMA ipo kwa ajili ya kuelimisha na kutatua matatizo mbalimbali, lakini akili zao inaona kama FEMA ni sehemu tu ya burudani na kuuza vifaa. Naam, asante sana ndugu mwenyekiti. Naam, na mtangazaji wa FEMA Club TV Show YouTube channel, mimi ni Hussein Abdallah Mkanza. Leo tulikuwa na wasamini wetu wa FEMA Karanga ambao kauli yao inasema kula shtua mzuka. Mpaka siku nyingine tena, chao.